Fahamu wenye makumi wenye akili zaidi duniani. Kipimo cha IQ ni njia pekee inayoaminiwa kupima uwezo wa akili za mtu, ambapo kwa kawaida binadamu wengi wana IQ kuanzia 90 mpaka 110. Lakini watu wachache sana wanao IQ ya level ya kuanzia 140 na kuendelea. Wapo wanyama pia ambao wametambulika kuwa miongoni mwa wanyama wenye akili zaidi duniani kutokana na mienendo yao. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha New York Marekani umegundua wanyama wenye akili karibia na binadamu. Pia utafiti huo ulionyesha jinsi gani mazingira wanaoishi yanavyowafanya kuwa wenye akili. Hawa ndio wanyama 10 wenye akili zaidi duniani. Tukianza na namba 10, kutana na mnyama pomboo. Hawa kwa lugha ya Kiingereza hufahamika kama dolphin. Ni wanyama ambao binadamu huwatumia kutatua matatizo mengi hususan ya baharini. Akili ya pomboo ni kubwa kama miili yao, huonyesha hisia mbalimbali, hujifunza vyema mazingira yao. Nusu tu ya akili yake hulala, nusu nyingine ikiwa macho kukabiliana na tishio lolote. Namba 9, ikishikiliwa na kasuku, anaweza kujifunza maneno, herufi na namba. Uwezo wake kiakili unafanana binadamu wa miaka 4. Namba 8, ikishikiliwa na nyangumi, ndiye mnyama mwenye ubongo mkubwa zaidi kama ilivyo pomboo. Nyangumi anaweza kuwasiliana na wenzake na kwa sauti mbalimbali na kwa kujifunza pia. Nguruwe akishika namba 7 kati ya wanyama wenye akili zaidi duniani. Wanatunza kumbukumbu kwa muda mrefu. Wana uwezo wa kuwasiliana na wenzake na ndiye mnyama msafi zaidi katika wanyama wanaofugwa. Namba 6, ikishikiliwa na sokwe. Ana uwezo kujifunza kutamka baadhi ya maneno, kuwasiliana na wenzake kwa kutumia vitu kwa matumizi yake sahihi, na huwa anaumia pale wenzake wanapokufa. Namba 5, ni panya. Ana uwezo kuhesabu, kutambua muda, kuwasiliana na wenzake na kuwa na uhusiano mzuri na binadamu kama anafugwa. Namba 4, ni mbwa. Ni marafiki wakubwa binadamu, ambapo mbwa wa kawaida ana akili sawa na mtoto binadamu mwenye umri wa miaka 2. Wana uwezo mkubwa wa kunusa harufu, kujilinda na kujifunza kutoka kwa binadamu. Namba 3, ikishikiliwa na njiwa. Ana uwezo kutambua herufi zote 26. Ana uwezo wa kurudi nyumbani hata akiwa kilomita 100 kutoka nyumbani. Na ndiyo sababu alikuwa anatumika kutuma ujumbe kwa uzima dawa kulevya. Pia wanatumika kuuza madawa hasa magerezani. Namba 2, ni pweza. Ana uwezo wa kutoroka akikamatwa na kufungiwa kwenye mzingile ama maze. Ana ubongo mkubwa kuliko wanyama wote sio na uti wa mgongo, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kujua maadui. Ndiye mnyama pekee wa kundi hilo kutumia zana. Hujibadili kukwepa maadui. Mfano mzuri ni pweza Paul, ambaye alitabiri Hispania kuchukua kombe la dunia mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Sasa namba 1 inashikiliwa na mnyama tembo. Tembo wana akili kubwa kuliko wanyama wote wa ardhi kavu. Tembo ana uwezo wa kutafuna majani ya dawa, kuanzisha uchungu wa kuzaa, kutambua vitu kwenye kioo, kuingiza sauti mbalimbali na kutumia vitu mbalimbali kwa matumizi sahihi pasipo kufundishwa. Pia ndio wanyama pekee wanaoweka msiba pale wenzake wanapokufa. Na hiyo ndio idadi ya wanyama 10 wenye akili zaidi duniani. Natumai umepata kujifunza na kufurahia sana. Usisahau kufollow na kusubscribe YouTube channel yetu @RubyTrendingTV.